kule tu huyu afisa wetu kuhakikisha wakiweza kumaliza shughuli yao. Na basi mtazamaji wa TNG Media Kenya, karibu tena. Mwili wake rais wa awamu ya tatu Emilio Stanley Mwai Kibaki umeweza kutoka kwenye chumba cha kuhifadhi cha Ali hapa kwenye kaunti ya Nairobi, na mwili wake utakuwa unapelekwa hadi pale katika kaunti ya Nyeri, eneo la Othaata, ambapo utakuwa unapelekwa chini ya ulinzi mkali. And of course, na nikupe ratiba eneo mbalo mwili huu utakuwa unapitia. Ukitazama hapo ni msafara mzima, na mwili wake utakuwa unapitia eneo ama kaunti ya Kiambu. Utakuwa unaanzia pale kaunti ya Kiambu, Murang'a, Kirinyaga na kisha baadaye Nyeri. Na hii yote inafanyika ili kuja kuwapa fursa wakazi wa maeneo haya ya Mount Kenya ama Central ukipenda, waweze kuja kupata fursa ya kumpa heshima za mwisho rais mstaafu hayati mzee Mwai Kibaki. Hivyo basi mazishi yake yatakuwa yanafanyika pale eneo la Othaata katika shule iliyoidhinishwa ardhi ama approved grounds pale. Shughuli yao.